Kutoka magharibi mwa Kenya, tuingie pwani ya Kenya ambapo naibu wa rais William Ruto amekanusha madai ya kwamba alikuwa amepanga njama ya kumuondoa mamlakani rais Uhuru Kenyatta kupitia kwa hoja ya kutokuwa na imani naye. Akizungumza kaunti ya Kilifi wakati wa mkutano wa kampeni ya Kenya Kwanza, naibu wa rais aliwashtumu wapinzani wake kwa kueneza siasa duni baada ya kuhisi kushindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu niko na akili zangu. Mimi si mlevi. Mimi si wazimu. Ati niweke serikali ndani, ati niende nifanyie njama ati ya kuipindua. Mtu ambaye anajulikana kwa kupindua serikali ako Kenya hii na anajulikana. Nacho chama cha UDA kimempendekeza spika wa bunge la kaunti ya Mandera Mohamed Khalif kumrithi gavana anayeondoka Ali Roba. Viongozi kadhaa wakiongozwa na gavana Roba anayelenga kuwania kiti cha useneta kwenye uchaguzi mkuu ujao walisema spika huyo ndiye anayefaa kuongoza kaunti hiyo. Chama cha UDM kwa kauli moja kimemuidhinisha spika wa bunge la Mandera Mohamed Khalif kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo katika uchaguzi mkuu ujao. Khalif aliidhinishwa na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo jijini Nairobi. Mandera County baada ya gavana Robo kutoka amepata kiongozi ambaye anaweza shikanisha wananchi wa Mandera. Khalif na mwaniaji mwenza mtarajiwa Ali Mohamed waliahidi kuunganisha jamii zote katika kaunti hiyo huku akipuzilia mbali dhana kwamba waoni vibaraka wa gavana anayeondoka. What we want to assure the people of Mandera is that we will put together a government of inclusivity of all the people of Mandera. Wakati huo huo, seneta wa Migori ya Chilo Ayako amewataka waniaji watarajiwa wa chama cha ODM kusuluhisha tofauti zao kwa amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Ayako ambaye alizindua kampeni yake ya kuwania ugavana mjini Awendo alisema ni bora kusuluhisha tofauti miongoni mwa wanachama wa waniaji ili kukipa chama cha ODM nafasi ya kushinda viti vingi. Na wawaniaji watarajiwa wa chama cha Jubilee jijini Nairobi wametoa wito kwa wafuasi wao kuunga mkono chama tawala wakisema ndicho halisi na kinachojali maslahi ya Wakenya. Viongozi hao waliokuwa kizungumza jijini Nairobi waliwatahadharisha Wakenya dhidi ya kulagaiwa na viongozi wanaojitakia makuu. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.